Naitwa James Gitao Kihanya. I'm the area chief Gitao location. Leo kuamkia asubuhi wa leo saa 9 asubuhi nikapigiwa simu na mwananchi alikuwa anaenda kazi ya mapema asubuhi ya kwamba kuna watu wameona wakichimba kwa barabara ya Western Bypass area ya Kanjeru. Na akaniambia ni kama wanatoa hizi nyaya za stima ambazo zimewekwa kwa barabara. So wakati alinipasha hiyo habari, immediately nikapigia OCS Kanyariri Bwana Hassan na akarespond na officers from Kanyariri Police Station. Wakakuja wakanichukua tukaelekea pale na tukaweza kushika wawili wa hao wahalifu. Kumekuwa na hiyo visa ya vandalism na tumekuwa hasa tukitafuta hao wenye kufanya hizo vitendo za uhalifu wa barabara na wizi wa hizo nyaya za stima. Hii uhalifu ya hii nyaya za stima imekuwa ikiendelea nasi tumekuwa tukifanya uchunguzi na kufuatilia ili tunaweza shika hawa wezi, sababu ni mojawapo ya kwa nini stima kwa barabara hazifanyi kazi. So leo asubuhi tumefanikiwa kushika hao wezi wawili, mmoja akatoroka na pia huyo tunamfuatilia na tunawaona kwamba tutaendelea kuwafuata na tutawashika. Oh.